diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu. Tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu. Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombe na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Mtazamaji, vita kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa inaendelea upande wa Mlima Kenya. Na mtazamaji wangu, watu wengi wanasema kwamba hii ni vita kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, na kwamba sio vita kati ya Rigathi Gachagua na Kimani Ichungwa, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba William Samoei Ruto ndio mtu ambaye anamtuma Kimani Ichungwa kuweza kupigana na Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. Nataka tuangalie kwa undani mtazamaji wangu vile Rigathi Gachagua ama vile Kimani Ichungwa amefanywa siku hii ya leo alipokuwa anazungumza vibaya kuhusu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba kama kuna watu ambao wanaumia zaidi ni watu wa Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya walichagua watu wawafanyie kazi, na badala ya kuwafanyia kazi wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Upande wa Mlima Kenya barabara nyingi sana zimeharibika. Juzi tu uliona picha ambayo ilitrend sana ya jamaa ambaye alikuwa amebeba maziwa na pikipiki na akaanguka, maziwa yote ikamwagika chini kwa sababu ya barabara mbaya. Watu wa eneo hilo wakalazimika kuitengeneza hiyo barabara wenyewe, kutumia mikono kutengeneza hiyo barabara, kwa sababu viongozi badala ya wafanyie kazi, kazi kubwa ambayo wanafanya ni kuweza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Ni aibu kubwa sana kutoka upande wa Mlima Kenya, viongozi wanapigana wenyewe kwa wenyewe badala wawafanyie watu kazi. Nataka kwanza utazame vile Kimani Ichungwa amezungumza, alafu tutaendelea kuzungumza zaidi. Kenya na diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu, tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu kujitafutia uongozi na makuu yao wenyewe bila kujali palipo wananchi waliotuchagua. Ndio tumeungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema. Tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote, atusaidie kutuunganisha na serikali kuu kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote. Hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027, pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa, awe ni wa kwingine, akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia, na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii. Ikifika 2027, nyinyi ndio wenye kusema. Si nyinyi ndio wenye kusema? Nyinyi ndio mtasema? Nyinyi ndio mtasema kama Faith Getao amefanya kazi, aendelee, si ndio? Kama William Ruto amefanya kazi, aendelee. Kama huyu Kagwe amefanya kazi, aendelee. Kama Mheshimiwa Gachagua MP wetu hapa Ndaragwa amefanya kazi, aendelee, si ndio? Na yule hajafanya kazi, tumwambie pumzika, utafute kazi ingine, sindio? That's why we are saying tusiwe na mtu anauzia. So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa akizungumza kuhusu Rigathi Gachagua. Bila shaka alikuwa anamzungumzia naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nimekuambia kwamba watu wa Mlima Kenya hawako na shida sana, kwa sababu viongozi wao kitu ambacho wanazungumzia sana ni kuweza kupigana vita, siasa za 2027. Sasa hivi kwa na miaka mbili ambayo tayari wamemaliza wakipigana tu, na hakuna kazi yoyote ambayo unaweza sema kwamba wamefanyiwa watu wa Mlima Kenya. In fact, the first one year tuliona maendeleo kidogo upande wa Mlima Kenya. Ruto relaunch zile project zake Uhuru Kenyatta. Tulipo expose kwamba Ruto ana relaunch project zake Uhuru Kenyatta, ana renovate na anaandika jina yake tena na ana launch, akaacha. Na in fact akahama Mlima Kenya kabisa, kwa sababu hakuna project mpya ambayo amefanya upande wa Mlima Kenya. So akaona the best option ni kutoka kabisa Mlima Kenya. Sasa hivi Ruto amehamia upande wa Nyanza region, kwa sababu huko hajapeana promises sana. Wacha aende sasa
apeane promises huko kabla wajahuja kumgudua kwamba ni muongo, itakuwa imefika 2027 na watakuwa wameingia kwa mtego yake wampigie kura tena, kwa sababu Mlima Kenya sasa hivi Ruto aweze simama mahali adanganyana, kwa sababu watu wameshamuelewa kwamba kuna ahadi nyingi ambazo ulitoa wakati wa campaign na mpaka sasa hivi hujafanya. Kuna zingine ulitoa hata kabla baada ya kuingia kwa ofisi mpaka sasa hivi haujazitimiza. Barabara nyingi upande wa Mlima Kenya ziko na matope, yani kukinyesha tu mvua kidogo unapata kwamba haipitiki tena, ama barabara haipitiki tena upande wa Mlima Kenya. Lakini huku nje unaona kwamba viongozi badala ya kushikana waweze kufanya kazi ama watengeneze hizo barabara, kazi yao ni kufanya mikutano, alafu unasikia kwamba wabunge 20 wamefanya mkutano usiku, wanasema wanataka Kithure Kindiki ya wataki Rigathi Gachagua. Baada ya siku mbili unasikia tena wabunge 40 wamefanya mkutano, wamesema wataki Gachagua, wanataka Kithure Kindiki. So hiyo haitasaidia kwa sasa. In fact mambo ya campaign inafaa kuanza 2026-2027. Sasa hivi wangekuwa wamenyamaza kabisa na wanachapa kazi, lakini hakuna kazi inafanyika, hakuna kitu kinaendelea upande wa Mlima Kenya isipokuwa tu hii kelele ambayo unaisikia katika mitandao ya kijamii ambayo inaongozwa na Kimani Ichungwa pamoja na timu yake ambayo wamepewa kazi na Ruto kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ametolewa upande wa Mlima Kenya. Lakini ukweli wa mambo ambayo naweza nikakwambia mtazamaji wangu kutokana na ground Mlima Kenya, watu wa kumsikiza Kimani Ichungwa ni wachache sana. Watu wengi wako upande wa Rigathi Gachagua. Sisemi Gachagua ni mzuri, lakini nasema kwamba kulingana na habari ambayo tunaipokea kutoka upande wa Mlima Kenya, Rigathi Gachagua ndio ako na following kubwa bado upande wa Mlima Kenya, kwa sababu Ndindi Nyoro, kwanza kama umekuwa ukifuatilia vizuri, Ndindi Nyoro yeye ametulia kidogo. Aliona ile fita ambayo inaendelea, akaona kwamba hata lose ground, kwa sababu ground tayari imemchukia William Samoei Ruto, na mtu ambaye anaendelea kumtetea William Samoei Ruto bila shaka yeye pia wanamchukia kabisa. So Kimani Ichungwa ama Ndindi Nyoro yeye akatulia kidogo. Hujasikia Ndindi Nyoro recent akiongeaongea sana. Lakini Kimani Ichungwa ndio atakuwa mtu wa kwanza kumwangusha William Samoei Ruto upande wa Mlima Kenya. Kimani Ichungwa ndio atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Ruto ameenda nyumbani 2027, kwa sababu ya hii fita ambayo inaendelea, fita ambayo haina faida yoyote. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Chitani Media Kenya kwa habari zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde tu hapa na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.